Mwenyekiti wa AFC Leopards Dani Shikanda ameiomba kamati ya nidhamu ya FKF kuangalia upya maamuzi iliyoyatoa kwa kuipa Kakamega Homeboys ushindi wa mechi yao iliyotibuka katika uwanja wa Buhongo ndani ya kaunti ya Kakamega wikendi iliyopita, kupokonywa alama tatu na kupigwa faini ya shilingi milioni nusu, ikiwa ni nusu milioni hiyo shilingi laki tano. Shikanda anahisi kwamba Homeboys haikuwa kwa usalama wa kutosha katika timu hiyo ikiwa ndo ilikuwa iko nyumbani Kakamega. We urge the FKF to review and reconsider the decision, taking into account our evidence and concerns about inadequate security, poor officiating, and the biased match commissioner's report. We also call for greater transparency and fairness in the decision-making process of the FKF League and Competitions Committee. Kiangalia sheria za mpira zile zinasimamia uandalivu wa mechi za ligi, timu ya nyumbani ndio inasimamia security, na katika hii instance timu ya nyumbani ilikuwa Kakamega Homeboys. Hivi leo hajatuambia ni nini ama ni adabu gani wamepatia Kakamega Homeboys kuhusikana na ukosefu